Ernest Kapinga na Nasolo Hassan Habibu, mjiandae. Good drinking, good Roman. Tunaomba mlochukua gloves. Kama buti yako haipo sawa, uje ulete gloves kama bado haijaitwa. Nikona. Kudra Omari, blue corner, nipambana round 9. Mwisho wa raundi ya kwanza imemalizika. Mjiandae Ernest Kapinga.
Anasolo Asani Atibu. Stop!
Mwisho wa raundi ya tatu. Thank you.
Can out the ring. Masaidis tokeni pembezoni. Pambano limemalizika. Mshindi kutoka Lady Kona kwa TKO ni Goodluck Mrema. Ernest Kapinga Lady Kona Nasolo Hasani Atibu, Nasolo Atibu Blue Kona.